tulikuwa tunakanyaga breki, sasa tunetua mguu kwenye breki, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Muuni ni mtu wa aina gani? Muuni ni mtu ambaye anatenda matendo ambayo hayako, yani hayako sahihi, ambayo yanawachukiza wenzie. Ya kihuni. Ya maneno ya yani anakuwa na matendo ya kihuni, na matendo ambayo hayapendezi kwenye jamii. Ndio anayeitwa muuni. Na matendo kule kule unyosha. Niliona muuni bwana ni mtu ambaye hafuati maadili ya Kiafrika. Anaiga mambo ya wenzetu kidogo huko. Anaiga mambo ya kisomo. Anaiga kwa wenzetu huko, yani hafuati maadili yale ya Kiafrika. Simu zangu hata yeye muuni, maana hata hizo nguo zote watu wameiga kwa wenzetu. Au naona kama ni muuni kwa mbali. Au yani muuni kama ni mtu ambaye mwenye mizaha, yani hayuko serious na mambo. Anaanza kana fanya kitu tu yani ambacho yani ukajua yuko yuko serious, kumbe kwenye mwanadamu yenye akili yake hakipo. Yaani anakuwa anakiongelea tu juu labda anakifanya tu juu, lakini hayuko serious. Hayuko serious. Kwa sababu ukimfuatilia huyo yeye unakuta ataongea kiuniuni, atatenda kiuniuni, lakini katika akili yake hakipo. Lakini muuni pia lazima tuangalie na umri. Kwangu mimi mtu yoyote ambaye ana miaka 18 kwenda juu atapoenda kinyume na utamaduni huyo atakuwa ni muuni. Kwa mfano, una umri labda wa miaka 20, sawa, wewe ni mtoto wa kike mzuri tu, lakini unavaa nguo nusu uchi, wewe ni muuni. Labda wewe ni kiongozi serikalini, umesomeshwa kwa kodi za wananchi na nini, lakini unaenda pale unawaibia wananchi, unatumia yale madaraka yako vibaya, wewe pia ni muuni tu. Kwa mfano, wewe ni kiongozi wa dini, unatakiwa kutuchunga sisi kondoo wako, lakini unakuta kiongozi huyo wa dini anazini na muumini wake, anachinja kondoo wake, huyo ni muhuni. Kwa hiyo uhuni unadhana pana, huko katika muonekano, huko katika matendo, na huko katika imani. Kama dada alisema kwamba unaweza kukuta mtu anaongea tu lakini hayupo sida sina kile kitu. Kuna nadharia moja au mbili kwamba mtu anaishi kutokana na mazingira, kwamba anasema lazima asome alama za nyakati. Kuna mwingine anakuwa katika situation moja akasema huyu ni muuni, kumbe ana dhumuni fulani kwa katika hali ile. Au kuna mwingine anaweza kawa katika hali fulani akasema huyu basi wewe labda ni mchungaji, kumbe sio mchungaji, ana dhumuni hapo katika hali ile. Sasa kuna kitu hapa nitaka nijue. Kwani ni vitu gani ambavyo unaweza kutazama mtu ukajua huyu ni muuni ama huyu sio? Dalili za muuni. Dalili gani? Gani tunatazama? Kule nyuma. Kila mtu anataka. Kwanza muonekano wake, mavazi pia vile vile anza ukamjua kwamba huyu ni muuni. Kwa hiyo tunaanza kwa muonekano. Ndio. Kwa hiyo tunaanza kwa mavazi, si ndio? Ah, vitu vingi yani unamwangalia anaonekana tu. Amevaa suruali imeshuka box hii yote ilipoanza mpaka ilipoishia inaonekana. Amechukua kile kitambaa siku na italeso kaichomeka hapa inaninginia. Lakini matendo ya kama. Atoboa sikio. Fashion. Hawezi kuwa na matendo mazuri. Hiyo si fashion. Mzee kama huyu anaweza kuvaa basi kama hivi. Afadhali asafali unasema mzee, sasa unanikumbusha. Maneno mdomoni. Sikiliza maneno mdomoni. Kapita dada kapata pendeza kinini chake vizuri. Wetu na waka mtazame nywele zake kwa shetani. We dada vipi wewe, sina kuita sima neno kibali yale ya kihuni kihuni ambayo haeleweki ile matusi bila sababu nini. Nadhani muuni una muuni unamjua kwa jinsi kwa lugha yake. Lugha. Muuni unampaka umri kwamba umri fulani ama kuna umri mafeterali wale wale tena wa umri. Anyosha sana. Yaani umri muuni na yaani kwa wakati wa sasa uuni hauna umri. Kwa nini nasema hivyo? Uuni unaangalia katika stage tatu au nne. Kwanza maneno, pili vitendo, tatu mavazi. Stage hizo zote tatu zinaanza kumdefine mtu akawa muuni. Sasa basi, inawezekana mtu amevaa vizuri, anapendeza, lakini vitendo vyake ni vya kiuni. Kwa nini? Unaweza kukuta mtu mzee sasa hivi, mtu mzima tu, kwamba ana watoto na wajukuu, lakini anatembea na watoto wadogo. Huyo ni muuni. Muuni tena. Kuna mama zetu watu wazima tu na inawezekana wana waume zao manyumbani, lakini anamtoroka mume anaenda kufanya uuni, anaenda kujuza. Tayari ni muuni. Kwa kuongeza vitamini pamoja na afya, ni lazima mtu ukipata maneno ukisema ucheke. Haya, twende sasa tukacheke. Oa, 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 njoo, njoo, njoo.
Mambo fiwi msela kelia msela ro ni aje gonga tano msela masela au ni sangu au ni sangu au ni kuna ndo au ni sangu kachini au ni sangu gonga tano chini boy unafanana na sisi mimi mseni msela au ni sangu kupiga busu hapa na mungu kupiga busu kupiga busu hapa na mungu. Nyele tu ndio anafuata utiano hiyo. Oya Saula na viatu tunataka maneno mengi tunataka tu mwangalie bwana. Mimi msela sana. Si usidevere. Gaji ndio. Tulia. Una njoo pili udi huko. Toilet tu. Tulia hapa. Yaani umekutana kwa bwana maadui. Na mimi ni ndogo ya maadui. Oya mimi mtoto wao. Eh basi. Inuka bwana, inuka. Tuacha hiyo. Mbona unaweka yote double? Vua faster. Fanya faster vua. Mbona vua vua? Ndio. Asa sikiliza. Eh. Tena nisikilize kwa makini. Waanza kukimbia kutushinda sisi. Hapana sio. Achia, achia. Kuna ile nyimbo moja Diamond toka tunataka uimbe ngololo ngololo. Inasema? Ngololo ngololo ujui. Ile anacheza hivi. Kulia. Imba, huku na imba. Rongo non rongo nisaidie nisaidie. Ya, mada yetu inaendelea kama kawaida. Kuna wengine wanasema uhuni unaonekana kutokana na muonekano. Kwa muonekano utaanzia kuanzia unavonyoa, unavovaa. Kuna mwingine akasema matendo. Labda wewe ni mwizi au mzinzi, muongo, utakuwa ni muongo. Mwingine ni maneno. Unaweza kaa wewe ni mtu wa sound, leo umekuja hapa umegombanisha watu, umefitinisha, wewe ni muongo. Kwa hiyo hata kama umenyoa kiduku, kiduku inajulikana kabisa sio mnyoa kistara. Wewe utakuwa ni muuni kwa sababu wanaonyoa wale ni sana sana ni celebrity ambao wale labda mtu ananyoa kiduku anakwenda kufanya show tu, akitoka kwenye show anarudi kunyoa roho kati yake kama kawaida. Lakini sisi tunaiga vile vitu na kuvifanya moja kwa moja. Tunatelemisha abilia alafu mada yetu inaendelea kama kawaida, usitoke hapo. Baada ya kutelemisha abilia mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa mnatoa ushauri gani kwa wauni wauni wetu? Wauni wa kitaani. Natoa ushauri kwamba jamii isiwe na mtizamo hasi. Nikiwa na maana gani? Yaani kwamba usimchukulie mtu jinsi anavyoongea basi ni muuni, au jinsi vitendo anavyofanya basi ni muuni. Kwa sababu kila mtu ukimchukulia yeye ni muuni kwa mavazi yake utakuwa unamkosea. Kwa sababu kipindi kilichokuwa kinachangiwa kwamba muuni ni mavazi. Mimi binafsi niwaeleze ukweli, nikisikia kibaya. Kwa sababu mimi niko pamoja kwenye mtandao wa malezi na makuzi ya watoto. Lakini ninapotafuta taarifa lazima nitafute mavazi ambayo nalingana na ile jamii hii. Unaelewa? Kuna kipindi tulikuwa tunakwenda kutafuta taarifa wa jafisi. Ni kweli kabisa nilivaa mavazi ya kulingana na watu wa kule ili niweze kupata nini? Habari. Tena na sababu ya kufanya hivyo, mtandao wa jinsia Tanzania ulikwenda kule tangu ikachukua taarifa. Mwisho wa siku walikwenda wamevaa smart makamera kibao, walikimbizwa mpaka kamera zilivunjika. Nadhani kama wale wengine waliokuwa wanafuatilia hizo taarifa zilivunjika. Lakini tulipokwenda sisi tulikwenda na mavazi ya wao wenyewe kama tukafika pale tukajumuika na wao wenyewe. Lakini kitu cha kufanya tukamwambia soda sisi hatuni, tukawa tunawanunulia vile vinywaji ili kutafuta nini? Kutafuta zile taarifa. Sasa inaweza kukuta mwingine amevaa vazi la kiuni anatafuta taarifa. Anafanya vitu vizuri tu. Unaona? Sasa mimi nadhani kwamba hili swala tulichukulie kwamba muuni ni matendo yake. Na yale matendo sio umemuona tu yule pale muuni, hapana. Kuna mwingine anatafuta taarifa. Kuna mwingine kitu anafanya. Unaona? Kwa sababu wauni hao huwa tunakaa nao maeneo ya tunakaa nao, tunawajua sisi wenyewe. Nadhani kila mtu anamtambua kwamba huyu ni muuni. Lakini sio vazi tu ukamwona huyu muuni. Sio kuongea sana ukamwona huyu muuni. Itakuwa hiyo ni kweli. Hapa kuna picha nafuta hapa kwenye akili yangu. Baada ya kusema kwamba wauni sio kwa kutazama vile mtu alivyo. Alafu kuna pala swali moja litupa pale kwamba uhuni una umri. Nikapata picha kwamba
namuona muuni ana miaka 90 ama 80 ama 70. Alafu ana kipara nenyoa kidogo. Na kabisa amefaa kaptula. Ukiangalia vimebi vimebi vikizaliwa vina kiduku original. Ya kulala ya kulala. Alikilala nyele na katika. Lakini huyu mzee ana miaka 70 ama veteran. Alafu anakuwa muuni. Nasikia niambie chambio wako. Alafu mzee inaleta vijagadi hapo. Anakumbuka hizi zake. Toa ushauri wako kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo. Na kama unataka na wewe kwa mzela wa zamani ama muuni wa zamani wa miaka mingi iliyopita ambaye hataki hata sikamo, ukimwambia sikamo anasema safi hali vipi. Tazama hapo ili uweze kuchangia. Kesho upande kwenye basi yetu utaona ramani yetu tumeweka kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo. Ni kweli kabisa. Sasa hivi ni wakati wa basi. Habari yako Mtanzania. Karibu kwenye mini bus Buspop. Na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo tunazungumzia, je, unaridhishwa na huduma za dharura zitolewazo na TANESCO? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi. Mimi naridhishwa nazo kwa sababu ukataji wa umeme mara kwa mara sasa hivi umepungua tofauti na mwanzo. Kwanza wanatoa huduma duni, mara majenereta yanawashwa hapa mjini na kuwa kelele tu. Inapofika kwamba katika kulipia umeme ikifika mwisho wa mwezi huwa wanakata hela nyingi sana. Kwanza kutoa shilingi 6700 mimi hii ndio nakera. Hiyo kuna embedded service look, service card, si kitu gani? Inakuumiza sana mtu kutoa shilingi 10,000 ukapata unit 8 au 2. Ah ji. Mimi umeme mpaka napataka vishoka mimi napanda juu kwenye creator bulb. Baada hiyo basi Bongo 5. Bongo 5 imefanya. Mtandao wa jamii ambao una habari moto moto, kila magari ukifungua tu habari inatoka Moshi. Ukifungua tu habari moto moto, unaingia Bongo 5. Ukitaka kutazama kipindi yetu utaikuta hapa hapo. Na kama unataka kutazama kwenye YouTube utaandika Minibus Tanzania utaona kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, nasema Minibus toa hoja.